Kukatwa sehemu ya siri hivi kusamehe ni ngumu sana rafiki yangu. Lakini sasa Mungu ndiye alinipa majukumu ya kusema samehe. Kwa sababu mimi naweza kumsamehe. Lakini tulibishana na Mungu nikamwambia basi nitamsamehe lakini asije kwangu tena kwa sababu tayari sio binadamu ambao mimi naweza kuishi naye. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe mosi ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Hapa ni katika kitongoji cha Juhudi, kijiji cha Olevolosi kilichopo katika kata Kimnyak, ni wilaya ya Rumeru mkoani Arusha. Ni mwendelezo wa taarifa ya Baraka ambaye wiki 2 zilizopita mke wake alimkata uume wake. Na hapa ni nyumbani kwa Baraka ambako ndiko kumetokea tukio hilo. Huenda akikaa hapa ndani anakumbuka sana yale yote ambayo yamejitokeza. Lakini Baraka alivyofanyiwa kitendo kile cha kukatwa uume majira saa 7 kuelekea saa 8 usiku, alikimbizwa katika hospitali ya Seliani kwa ajili ya matibabu ya haraka. Baada ya hapo matibabu mbalimbali yakafanyika na kuokoa uhai wake. Madaktari walifanikiwa, lakini kwa sasa Baraka ameshaanza kupata nafuu. Yale maumivu yaliyokuwepo kidogo yamepungua. Sasa hivi yuko nyumbani anajiuguza hapa. Kwa hiyo tumemtembelea Baraka nyumbani kuzungumza naye namna ambavyo anaanza maisha yake mengine yeye bila kuwa na uume, lakini vile vile kipi ambacho anaweza akakizungumza. Lakini ameshukuru sana Watanzania wale wote ambao wameguswa kwa fedha zao, lakini wale ambao wamempa pole kwa sababu pia nambari zake za simu zimekuwepo. Watu wamekuwa wakimtumia michango mbalimbali kwa ajili ya kusaidia matumizi ya hapa na pale. Mbona kama umekata tamaa? Sijakata tamaa. Nasikilizia maumivu niliokuwa nimetoka nayo hospitalini kwa sababu kuna vitu nimebadilishwa kama mpira wa mkojo. Kwa hiyo ilikuta inanipa bado inanisokota katika sehemu zangu, kwa hiyo bado inauma, kwa hiyo ndo naisikilizia kwa makini. Kwa hiyo sio kwamba ndo naisikilizia tu. Baraka, hapa ndio nyumbani kwako? Hapa ni boma yangu kote. Na lote ile hapa ni kwangu kabisa. Ndio sehemu niliyopewa na baba yangu mzazi. Ndio. Sasa Baraka, hebu tusimulie kidogo. Ukikaa hapa ndani unakumbuka chochote? Zinakuja marudio yote. Yaani saa nyingine hata unabidi usikae hata mwenyewe kwa sababu unakuta ukiangalia boma ilivyokuwa na changamoto, ina joto, lakini ghafla tu ikakatika ile swala la joto kwenye boma. Kwa hiyo kwa watu waliokimbiwa na mke au mtu aliyeenda na mke anajua shida iliyoko katika nyumba kwamba itakuwaje nyumba kama mwanamke akienda kwao, inakuwa yani nyumba haina raha, vitu zinakaa ovyo. Kwa hiyo kama nyumba yangu kama hiyo sasa vitu zimekaa ovyo, hakuna kitu yote. Yaani nimebaki kama nilivyokuwa nyumba zamani, lakini ningekuwa hata nabaki kama zamani na ninao kitu changu ambao kama uhai yangu, ningejisikia vizuri. Lakini sasa marudio ikija unakuta tu unafikiria, lakini sasa kulingana na changamoto iliyoko unabidi tu uvumilie ili upone, Mungu akugange njia nyingine. Kwa hiyo hapa nilipo sasa naendelea tu kuganga tu mimi nipone tu sasa hivi, ndio iko kwenye mawazo yangu kupona kwanza. Baraka, ukikaa hapa ndani humkumbuki yule mke wako? Saa nyingine unaweza ukakumbuka, lakini ukikumbuka sasa unabidi ushtuke. Ukishtuka tu basi unapuuzia kulingana, unajua ni mtu mbaya yule kwa sababu amenifanyia kitendo cha kinyama sana ambao sikutarajia kwenye ndoto zangu za maisha. Hospitali uliruhusiwa lini? Hospitali nimeruhusiwa kushinda juzi. Lakini kulingana na fedha hamna, ikaleta changamoto kidogo. Kwa hiyo ikabidi tutafute pesa ndio nikatoka hospitalini. Ni kama kiasi gani ambacho umelipa hospitali pale? Kama mimi kwa sababu kuna siku mdogo wangu amelipa 300,000. Kwa hiyo tulipata tu changamoto ya 300,000 tena changamoto kwa sababu ilikuwa ni tukapata changamoto ya 370,000 cash money pale ndo nitoke. Kwa hiyo ndo nilikuja katafuta nikapata nikalipa nikatoka nikaja nyumbani. Kwa sasa unajisikiaje hali yako? Kwa sasa yenyewe nimetoka hospitalini leo hii. Pesa tu ilienda kwa sababu kama ilikuwa ni 100,000 tu imeteketea kwa njia ambayo kwa njia ya kuhudumiwa tu mimi na sijakata dakika nyingi pale.
Nimeenda tu nikapokelewa, lakini 1,000,000 ikaenda, lakini mimi ninachoshukuru Mungu bado niko hai na nahudumiwa narudi nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kama hujaambiwa ulale tena huko. Kwa matibabu yake ni gharama kubwa. Ni kubwa rafiki yangu, na ni bado sana. Bado sana kwa sababu matibabu ambayo tunayasubiria sasa ni ile matibabu kuu ambayo itasababisha mimi niweze kukojoa kama mtu mwingine. Kwa hiyo bado hiyo ya kukojoa kwanza ndio ina changamoto sana. Inaleta changamoto sana kwa akili za watu, kwa madaktari. Je, wataweka nini? Kwa sababu sasa zote maisha yake inaweza ikawa ni mpira au ndo kuna badala. Kwa hiyo unakuta tu madaktari wanaongea, lakini kulingana na mimi napokea tu maneno yao, kwa sababu kwani wao si ndio wananihudumia. Kwa sababu nakumbuka kulikuwa juzi ameniambia Jumatatu kuna daktari atakuja, nikaenda leo ndio tena akanipiga tena tarehe kwamba mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo bado sana changamoto sana iko hapo. Mimi nilikuwa naenda leo nikijua nitapata huduma kama alivyokuwa amesema kuna daktari anakuja kutoka Ulaya. Kwa hiyo ndaenda, kwa hiyo nilivyoenda nimebadilishwa tu ile karatasi ya mkojo ambayo ndio ile pale, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo wakaniambia bado haijapona vizuri. Kwa hiyo nikasema sawa, kama sijapona haina shida, nitakaa mpaka nipone. Kwa hiyo ilinipa changamoto, unakuta nafikiria, nawaza nitakuwaje sasa. Kwa hiyo bado nawaza sana hiyo jambo. Na katika hiki ambacho unaishi hapa, unaishi na nani sasa? Hapa saa ingine brother yangu ndiye ananilinda, huyu mkubwa ambao tunafuatana. Yeye mwenyewe alitoka kutoka Nairobi kwa kushtuka kufika hadi hapa na kuja kuniangalia mimi, je, uko hai? Kwa sababu baadhi ya watu hawaamini niko hai eti. Wengine wananipigia simu hapa, uko hai? Nikimwambia tu niko hai, mtu anakata simu, kwa sababu wengi hawaamini kwamba niko hai. Lakini mimi naishi kwa sababu ya Mungu. Sijaishi kwa sababu ya mwanadamu au kwa sababu ya babangu au mamangu. Ni Mungu kabisa amesababisha nikawa duniani. Ndio. Kwa sasa hivi unaishi peke yako. Maana uume haupo. Hamna kitu. Hamna kitu. Kwa maana yake sasa yule mkeo yuko polisi kama ulivyosema. Atakuwa jela. Maana yake atakuwa Kisongo. Atakuwa Kisongo sasa hivi. Hayuko tena kwa sababu nani atamhudumia pale? Hamna mtu akumletea chakula. Kwa hiyo ilibidi atakuwa amepelekwa Kisongo kwa ajili kabisa ya uhai yake endelee kuishi. Wewe ulisema umemsamehe? Ndio. Maana yake na serikali kwa mfano ikamsamehe, akirudi nyumbani hapa kama mke wako akisema mume wangu nisamehe, yameisha, mimi nitakuhudumia mpaka upone. Hiyo haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Mimi nimemsamehe ili aende kwao. Hiyo kitu ilileta mabishano sana baina ya mimi na Mungu. Kumsamehe na kurudiana naye ilileta sana changamoto kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikataa kabisa. Kwa sababu kama mimi nimebaki hai, atakuja kunimalizia hiyo kidogo iliyobaki. Kwa hiyo mimi nilibakizwa na Mungu hiyo hai iliyopo. Kwa hiyo tukakubaliana na Mungu kwamba akaishi kwao na mimi niishi kwetu. Umeongea na Mungu wapi Baraka? Huko nilipokwendaga mimi. Haya unayozungumza unaongea katika ufahamu uliotulia? Naongea katika ufahamu uliotulia, alafu naongea kitu niliyokuwa nimeongea naye kabisa. Ndio, sio kwamba naongea ile utani. Sasa huko kwa Mungu ulienda wakati hauna uume ama ulienda kipindi gani? Nilienda kama mimi nilivyokuwa nimekata uume zangu za uume wangu. Ile kuzimika au kufa kidogo. Mimi nilikuwa naenda huko. Kwa hiyo nilikuwa najikuta naongea na Mungu. Kwa hiyo tulibishana sana swala mingi sana na yeye na Mungu. Sasa si ndio kusafiri unakufa? Kwa baada ya mimi kupata hiyo tukio la kutisha kwenye maisha yangu, kanipa changamoto sana kuongea na Mungu sana. Ni mtu alionikata ndiye alisababisha nikaenda kwa Mungu. Kabisa mimi nilienda hadi kwa Mungu kabisa, niliongea naye. Sikuwa namjuaga hata mimi. Lakini unashangaa utakatifu wake imenijaa tu moyoni mwangu. Kashangaa naongea naye, hakuna haraka, kwa sababu ukipelekwa sekunde moja ni kama umeenda nusu saa eti huko. Kwa hiyo ukakuta tunaongea sana. Unapelekwa sehemu kuna moto, ndio ile unashangaa na kufa, na kuja huku duniani unashangaa watu wanasema mbona analia? Kumbe huko ndo nakutana na majaribu ambayo nashindwa kuimudu. Kwa hiyo nakuta narudishwa huku duniani tena, watu wakajua niko hai, lakini ilikuwa
niko na Mungu kule napitishwa sehemu. Kwa hiyo napelekwa sehemu nzuri, napelekwa sehemu mbaya. Yaani kila sehemu unaingizwa. Kwa hiyo baada ya jaribu hili kukatwa uume, ulienda kiroho huko? Nilienda kiroho. Nilienda kiroho kabisa. Na ndio maana sikuwahi pata shida yoyote. Kwa sababu ilikuwa na ulinzi wa Mungu mimi. Katika maandiko ya Mungu anasema samehe. Kama ulizungumza naye, si maana yake unapaswa usamehe, usahau, uendelee kuishi naye? Ndio maana nasamehe. Kukatwa sehemu ya siri hivi kusamehe ni ngumu sana rafiki yangu. Lakini sasa Mungu ndiye alinipa majukumu ya kusema samehe. Kwa sababu mimi naweza kumsamehe, lakini tulibishana na Mungu nikamwambia basi nitamsamehe lakini asije kwangu tena, kwa sababu tayari sio binadamu ambao mimi naweza kuishi naye. Ndio. Akija kiomba msamaha Hakuna msamaha. Labda nife tena niende kule kwa Mungu ili msamaha itoke, kwa sababu ndo alinipa hiyo nguvu zote. Kwa hiyo kukatwa kwako uume kumekufanya uwe karibu na Mungu zaidi? Ilinifanya nikaongea na Mungu. Kwa kipi kizuri? Kwenda kwa Mungu ama kuendelea kubaki duniani hapa? Sijajua sasa kwamba Mungu atakuja kunichukua siku gani, kwa sababu gani. Niliongea naye na hajaniambia atakuja kutenda kuniua. Hakuzungumza hivyo, ila niliongea na Mungu kwamba je, kusamehe utasamehe? Nikamwambia ndio nitamsamehe. Tuliongea kusamehe, kwa sababu kusamehe ni kitu kidogo lakini ni kubwa kwenye moyo za watu. Ndio maana watu wengi sana wanauliza, kwa nini unamsamehe? Kwa nini unamsamehe? Lakini sio mimi ndo namsamehe. Ni Roho Mtakatifu ndo inaongea. Na ndio maana watu wanauliza sana hiyo jibu. Ni kwamba bado Roho Mtakatifu iko miongoni wao, inawazunguka moyoni mwao. Kwa hiyo ile msamaha tu bado inawazungusha watu, inawachanganya watu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio iliongea. Na ndio maana watu wanakuta wanachangia neno hilo, kwa sababu Roho Mtakatifu ilitoa neno. Na Roho Mtakatifu ikitoa neno lazima itimie. Hakuna mwanadamu anaweza pinga. Hiyo usiku hiyo mchana, Mungu lazima atimize neno lake. Baraka, umesharudi nyumbani. Niambie ukweli kabisa. Mkeo alikukata aume kwa kosa gani? Kwa sababu haiwezekani tu kwamba huyu mwanamke hakuwa na akili timamu, haujamfanyia chochote, akaja tu alikuwa anataka mapenzi, mwisho wa siku akawa ameficha kisu akiwa na kanga, akakata akatupa mbunguni. Niambie ukweli ili Watanzania wajue, kwa sababu bado umetuweka njia panda. Umetuambia tu umekata aume, lakini kosa halisi lazima kuna chanzo. Sikuwa na vita naye, na shina sija naye. Labda saa mengine haulizwe aseme, kwa sababu mimi sijui. Mimi sijui, kwa sababu nilikuwa naishi naye vizuri, nakaa naye, nikitoa neno moja nzuri anachangia. Kwa hiyo sikuwa na vita naye. Hapo kabla. Lakini mimi nilikuja kuishi mimi kwa akili yangu, ambao najua binadamu anaweza akawaza kama mimi. Mimi nilifikiria kwamba ametaka kuniua ili eti amiliki tu ardhi kama hizi, awe mtawala katika boma hili. Kwa haraka. Lakini kwa vita ndogo ndogo mimi sina vita, tumemalizaga kule. Kule wapi? Huko nyuma mlikuwa na nini? Kama kule nyuma tulikuwa wachungaji alikuja akamwombea msamaha tukasameheana. Yeye ndiye alinikosea, sio mimi ndo nilimkosea. Ulimkosea nini? Yeye ndiye alinikosea, sio mimi ndo nilimkosea. Kosea nini? Nilimkosea nini? Yeye alikukosea nini? Yeye alikuja akanywa bia kule kwenye duka. Duka letu. Nikamwambia mimi sitaki mwanamke anayekunywa pombe katika kazi yangu. Ikawa sasa ile changamoto, nikamtoa katika eneo la boma langu. Ndio akaenda wapi? Kwa mama yangu mzazi, kwenda kukaa huko. Kwa hiyo alivyokaa huko akajiona anakosa, akaleta wazee nikawarudisha wazee. Akaleta wamama nikawarudisha wamama. Ndio watumishi wa Mungu walikuja nikawapokea, kwa sababu nilishindwa kubishana na watumishi wa Mungu. Ndio. Kwa hiyo tu kama yeye ndiye alikukosea, iweje yeye ndio akukate uume? Sasa alitengeneza mazingira ambayo kwa wasiwasi mimi nilijua kwamba ataniua huku ndani. Akishaniua huku ndani, anarudi kule sehemu anapolala. Alafu inajulikana ni watu wamekuja kuniua huku ndani. Na imekuwaje sasa huyo mke wako alikuwa analala sehemu nyingine na wewe unalala sehemu nyingine? Kisha kama sisi hapa tulipo, waga sisi wa Masai tunaitaga kuna sehemu ambayo ya faraja kama mzee kulala na kuwaza ndoto zake ya maisha yake. Kwa hiyo lazima ulale mwenyewe,
au kawa unakaa unatafakari mambo yako ya kujenga maendeleo ya maisha yako ya boma yako. Kwa hiyo lazima mama akikuhitaji, lazima akufuate katika chumba chako, au ukimhitaji unamuita mnakuja kulala naye. Sasa wewe siku hiyo ulimhitaji yeye ama yeye ndo alikuhitaji? Yeye ndiye alinihitaji. Sawa. Na sasa imekuwaje kama yeye ndiye alikuwa anakuhitaji? Na huko alikokuwa alikuwa analala na nani? Kula alikuwa analala na mtoto. Ambako ni kwa nani? Ni kwangu tu. Kwa hiyo una boma mbili? No, boma ni moja lakini nyumba ni tofauti. Au ulikuwa unaita mwanamke hapa? Hapana. Hapana. Sina mwanamke naye muita hapa. Hakuna mwanamke yoyote nje na yule Ana ambaye ndio mke wako amekata uume? Hamna. Naomba msaada kama hizo, kama kwa mtu yote ambaye anaweza kunifanyia matibabu kama hiyo, naweza nikafurahi tu na mimi. Matibabu ya kupata nini? Ya kupata sehemu kama mwanaume. Nitafurahi sana. Lakini unaona inawezekana? Sijajua. Lakini haiwezekani. Haiwezekani. Cha muhimu tu mimi najua haiwezekani. Hakuna kama ile rafiki yangu. Mtu asikudanganye. Ukipona kabisa, una mpango kufungua huduma kwa sababu inaonekana maneno ya Mungu yamekujia zaidi baada ya hili tukio kutokea. Sijui kama Mungu atanipa hiyo kipaji sana. Sijui, lakini haya maneno yangu inatosha kuwa kipaji kwa mwananchi au kwa mtu yeyote. Yeye kusikiliza ninachomwambia na aweke kwenye kichwani pake. Lakini kama anaweza enda ongea na Mungu, hajaribu, kwa sababu mimi maneno yangu naongea ilitoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Hebu tusaidie. Tumekuta kitanda hapa. Hiki kitanda sasa ulikuwa umelalaje mpaka? Ile kitanda godoro unayoona pale sio ile godoro. Hapana, godoro unayoona pale juu ndio ina damu, ambayo ndio nilikuwa nalala mimi kama msela, kwa sababu huko sinalala kijeshi mimi. Sikuwa natafuta usafi wala kitu kisafi huko. Nilikuwa nalala kama chairman huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalala kisoja huko. Pale kitandani nilikuwa nimelala hivi chale tu. Ile saa nashikwa na mwanamke, nilikuwa nimelala hivi. Unasikia raha zako mwenyewe? Hapana, alivyonishikashika hivyo ndio mimi nikashtuka kwamba kuna mtu ananishikashika sehemu ya siri. Kwa hiyo ndio nikashtuka nikasema acha nimpande. Ile kusema hivyo, kunyanyua tu kifua kichwa hivi, amefeka. Kwa hiyo Baraka alipokushika na ukajiweka vizuri, ukajua kama kuna ndio nampanda sasa, ndio nikarudishwa kwa kukatwa. Sikuwa nimenania hata. Sijagusa hata hiyo kitu. Yaani nilirudishwa kwa kunyongwa zaidi sasa. Najua kunyongwa? Mtu asikwambie. Yaani mpaka leo na kumbukumbu tu ya kunyongwa tu. Sisikia hata maumivu zaidi ya ile ilikuwa nanyongwa. Nakata wakati imesimama ana dhambi hata bana. Bora hata angekata bila kushikashika. Ameshikashika ikasimama vizuri sana. Ndio maana nimeathirika kwa kukatwa. Iliathirika kwa kusimama. Kwa hiyo ilivyoathirika siku na ile kamba, kwa hiyo ilivyokatwa ile kamba ikafunguka. Kwa hiyo niliathirika sana hapo. Na baada ya hapo sasa ulitokea mlango wa kule nyuma? Ile mlango sio iliombwa ipitwe. Ile mlango ilivunjwa na mili za watu tu. Hapa niko nyumbani. Nachoomba tu wananchi basi wanisalimie, wanipe faraja. Na pia kwa ule ulioguswa, ukinipa 2,000 nafarijika moyoni mwangu, naitisha hata maji na kunywa. Naendelea kukaa na jeraha langu, kwa sababu jeraha sio kwamba mimi ndo nimetaka. Sijapenda, wala sio ugonjwa wa Mungu, ni mtu kafikiria mwenyewe kaamua kutenda. Na uzuri Mungu anamtetea tena ule mtu. Sijui kwa nini Mungu akaamua kumtetea. Nashangaa sana mpaka sasa hivi. Yaani serikali imetusahau sana. Serikali imetusahau sisi wanaume. Sijui sisi tumemkosea ni serikali kwa sababu gani. Angekuwa anatukumbuka basi tungesikia hata karambi. Mbona mama walipata matatizo, mbona walipiga kampeni sana. Na hiyo jambo la kuwanyanyasa wanawake iliisha. Mbona sisi tunazidi kunyanyaswa? Nasikia sehemu fulani mtu akajeruhiwa. Sehemu nyingine mtu amelala guest na mwanamke akamchoma kisu kwenye moyo. Kwa hiyo sisi tunaathirika sana wanaume. Kwa hiyo na sisi serikali ituangalie kwa jicho la pili. Kuna asili anaitwa Gojima, ambao alikuwa anatetea sana wanawake, na sisi wanaume sasa na sisi tunaomba msaada. Kama sisi ambao tumelala hapa kitandani, ambao tumejeruhiwa na wanawake ambao walikuwa wanawatetea, lakini sasa ndio wamegeuka kwamba wanyama wanatukula huku ndani. Kwa hiyo sisi tunawapiga, nitapataje kama mimi msaada kama mimi hapa nilipo? Kwa kama kuna msaada unaweza nisaidie na mimi kama wanawake, kwa sababu na wanawake mwalielekeza msaada kwa. Kwa hiyo sisi tunaomba msaada
kama sisi wanaume. Kwa sababu ukiangalia katika mambo ya gharama, hospitali huendi kusema mimi ni mtoto wa fulani au mtoto wa waziri au mtoto wa nani. Pale unachoongelewa pale ni pesa. Hauna pesa unarudi kwenu. Au ukae pale kwenye kitu, naambia kiti ile pale, mpigie ndugu yako simu, mpigie kaka yako simu aje akusaidie. Kama hauna basi kanunua paracetamol dukani ukameze ili upate nguvu urudi kwenu. Kwa hiyo pale tunachotaka sisi ni msaada, atusaidie. Kama kuna mtu ambaye anajua anaweza akanisaidia jambo hili anisaidie. Natamani Mheshimiwa Waziri wa Jima ili tunasi tupate msaada, kwa sababu nikisema sasa mimi hapa mwenyewe nategemewa na ndugu zao, wazazi wangu kama mama yangu. Kwa sababu mama kama mimi, mama yangu hana baba. Mimi ndio nilikuwa baba ya hiyo familia ambao ilikuwa nawahudumia ili wapate chochote kitu kama kula, lazima nipambane wale chakula. Kwa hiyo kama mimi hapa na mimi nataka nisikie unanisaidia nini kama Waziri Mjima. Kwa hiyo nakushukuru sana ama nikiona mkono wako wa kunisaidia, kwa sababu wanawake basi ndio wametujeruhi. Kwa hiyo ningeshukuru pia kuona mkono wako wa kuniongelesha, hata kunipa mawazo au kunipa chochote cha kunifariji kama mimi. Kama mimi nikifikiria sehemu zangu za siri asirudi. Kwa hiyo ilichobaki mimi kama mimi nimebaki kuwa kama kioo cha jamii, kuwaelimisha watu, kuwafundisha watu. Wewe nimekaa live hivi, sio kila mtu anaweza akatoa live hivi. Na maana kwamba tayari mimi nimeshakata tamaa na maisha, kwamba siwezi pata chochote ile, siwezi pata nguvu zangu za kiume imeshakatwa. Kwa hiyo kama mimi ninavyokaa hivi ni zaidi ya mtu anayetoa elimu ambao bado yeye ni mzima, ambao kama mimi ambao nimekata ukingo changu. Kwa kweli ni kioo cha jamii mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi. So ajabu wengi sana amenifuatilia kwenye maredio wapi, lakini kwa sababu ya mafundisho yangu iliko bora. Mafundisho yangu iliyo kwenye changu ndio inawafundisha watu ambao ni maneno matamu ya kuwafundisha jamii. Kwa hiyo kama mimi na mimi nataka nione faraja yako kwenye moyo wangu, ambao naweza nikasikia kama maoni yako. Na mimi nimeona wengi umewasaidia Mheshimiwa Jima. Kwa hiyo kama na mimi hata pia na mimi nataka msaada kama watu wengine, kama mwanaume au kama mtu yote ambaye ulimsaidia katika Tanzania hii. Ndio. Na ukitaka kunitafuta Mheshimiwa Jima, namba zangu hizi hapa mamangu nakuambia. 0742320161. Sasa hii natumia sehemu ya mkojo, natumia mpira mrefu tu ambao lazima nitatembea naye. Kwa hiyo saa nyingine hata hiyo sehemu ya mkojo inanisumbua sana. Kwa hiyo ningepata msaada mahali popote, hiyo sehemu yote, iwe nchi Tanzania, mbali na Tanzania, mimi napenda nipate msaada kwa sababu mimi ni Mtanzania mwenzenu. Msaada anayetamani mimi ni mpira itoke, kwa sababu siwezi sema tu nitarudishwa sehemu yangu ambayo ya kiume. Kwa hiyo matumizi yangu sana ni hiyo tu, niwe nakojoa kama mtu mwingine kabisa, kwa sababu nikisema niwekwe kama ilivyokuwa zamani, hiyo haiwezekani kabisa. Hata kama kuna mume wa bandia ambao naweza nikapatiwa, nitashukuru sana ili na mimi nienjoy kama mwanaume. Kwa hiyo naombeeni sana kama kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia anisaidie. Kama kuna sehemu na kumpata msaada, naombeni mnisaidie. Kwa sababu inanipa mawazo sana. Kama sisi wanaume ambao tunapatiwa sasa matatizo ya kikatili hivi, tumesahaulika sana. Kwa hiyo kama mimi hapa mmoja wao ambao nilipata hayo matatizo, ningepata mtu ambao mimi na mimi atanikumbuka, ningeshukuru sana na mimi situkumbuke wanaume.